dharau. Na hizo dharau. Nimefanya nini? Hizo ulizozianzisha dharau. Kitu gani? Wewe uwezekani. Wewe usikie hivi vitu kama hivyo. Sasa mimi nakuwa mume au nakuwa mfano wa mume mundani? Eh? Unaelewi nini? Unaelewi nini? Na siku ya ngapi mimi sijapata? Siku ya ngapi mimi sijapata huko ndani? Yaani umeamka toka asubuhi unafoka. Yaani siwe shida nini? Shida ni kulala pembeni au shida ni nini? Unajua mimi sikuelewi. Wewe ujioni ukilala umelala sehemu moja tu kama gogo. Ulitakaje? Nilitakaje mimi nilikuja kumuoa mtu design hiyo. Kwa hiyo nikusaidieje? Unisaidie nisimame nikaenda kuioa meza tu au nikaenda kuoa hata foronya? Mwanamke gani? Eh? Wewe ukilala umelala hivyo hivyo. Swalala. Na kusema siku moja ndio bana mguu hapa bahati mbaya ni utupe kwenye dirisha. Huyu uweke juu ya neti. Eh? Umelala tunge mpaka nikwambie haya baby, haya fanya basi hivi. Baby, haya kaa hivi. Kweli? Hata nitakuwa nime hapo tena. Inabidi na nitakuwa tena hapo nimeoa vitu viwili. Nimelioa jana nke, pia mimi nimekuwa trainer. Wa mapenzi. Eh? Umeweza kuongea? Nilifanza nilikwambia. Nimemaliza kuongea utumbo wako na kuuliza. Utumbo wako na kuuliza. Wewe mwanaume gani unachosha bwana? Lazima mimi sasa hivi nikae kimya nikatae nilale kama gogo niache unachosha. Mwanaume ukija umepiga kimoja umelala chali. He? Unaniacha tu na mambo yangu kutoka asubuhi hadi usiku kimoja kitu gani? Nachoka na mimi umenichosha. Angalia body language. Hebu angalia body language. Kwa hiyo. Hii body ya kuondoka mrefu kama punda. Kwa hiyo. Angalia body language. Body yenyewe inasema. Sawa bwana. Umekuwa mvivu sasa hivi. Uvivu wani? Mvivu tikisiki. Yaani kipindi hicho ambapo hauna tumbo, yaani sana sana umenisamee 7 8. Sasa hivi ukirudi kimoja umelala, tumbo huko ueleweki. Ukikoroma unakoroma. Sina tena anashtuka, anasema kuna nini huko ndani? Acha nisikilize. Acha kitu gani? Mimi mwanaume, mimi mume wako. Kwa hiyo. Masuala kuongeongea upuzi nje hapa, mimi mume wako. Sawa bwana. Kwanza mwanamke mwenyewe nilikuwa bahati mbaya na picha nilotumiwa ile tofauti na jinsi ulivyokuwa. Si nilitumia una wigi wewe? Eh? Nakuja kukuoa mwanamke na kikomwe, kichwa kibaya, nywele zichongeki, upo kama mlima wa Uruguru, usijiangalengele Morogoro huko. Wewe mwanamke? Kumbe yuko na mwanaume hapa. Eh, mwanaume mwenzangu ndio. Hiyo picha ulitegemea atakuwa ni picha gani? Mwone malaika au umone Israeli au umone nani? Sasa ile picha ndio wewe. Mimi niloniona. Mawigi kwani kuna wanawake ambao sofa mawigi? Hivi ndio nivo natural na natural wangu upo. Kicho kupagaisha nini namtaka huyu kwenye picha? Ndio mimi wa kwenye picha sasa. Na ndio ushanioa na ndio niko kwenye mjengo uniambie chochote. Na ndio shaga ile maunzubi. Mjengo? Yeah. Mjengo? Ndiyo. Mjengo unakuhusu? Unanihusu ndio mimi mke wako. Kumbe ndio maana wanawake mnakataka kuolewa na machinga au watu waliopanga sababu mnataka mkigeo talaka kidogo mchukue nyumba, tugawane nyumba. Mama, nyumba uliikuta? Yaani nyumba imeanza kabla ya wewe. Sawa bwana, hilo la kwanza. La pili, nakupa talaka. Asubuhi. Kwanza tatizo kabla hujaongea, usio unapiga piga tu miukuta ukuta. Usije kaeka ufa baba. Wewe inakuhusu. Nyumba naitegemea. Inakuhusu. Inategemea na hiyo talaka yako utaenda kupeleka huko labda ukampe shangazi yako au binamu yako, sio mimi. Mimi unipe talaka. Sasa nakwambia aje. Siondoki na siipokei. Ukinena nimeenda huko, sirudi. Kwenda. Sawa eh? Kwenda. Na kuna siku mimi nikirudi hapa, nimekunywa zangu uko energy, minoge ya panado, nikija sishuki wiki, mwezi, utajua sasa kwa wale bwana. Ongeza na mchuzi wa kwenza, nataka kasusu, uongeza na kila kitu ukija hapa baba uwe kamili, mwanaume sio nakaa kama gogo ueleweki bwana. He, tunachoka na sisi, kutoka hapa nataka nikimuona jirani niende nikamvamie. Walisemaga watu haya. Waliyasema. Unaweza ukampakia mkongo mke wako na usimfikishe. Lakini unaomwonga mkorogo, wakajikuta unachukua goma, oya oya. Mimi naenda. Sasa wewe cha kukufanya raundi hii. Raundi hii. Tutajua. Cha kunifanya una. Eh. Una nini? Maana kapake mkongo basi nijue mwanaume umekamilika. Sawa. Muone unapotembea. Sawa. Upande tu. Sawa. Na nitakukomesha. Ah? Ah, dai. Mimi naenda upande upande. Ndio. Ulitaka nimwagike sasa. Kwenda bwana. Naenda nimwagike ndo lako lisiki. Leo ovyo tumbo lile kapa kacha. Ulitaka nimwagike. Muone unapotembea. Kaa uko leba. Wewe? Wewe kitu gani? Wewe? Nini? Anifua, mimi niko leba, anifungulisha sa mkunga wangu. Nikufungulisha sa jifungua, pona ulivokaa. No, ulizishi, mwazo uko natembea hivyo, kisa hivyo umenda upande. Kwenda uko na nitakuonesha, labda mimi sio Asha. Nashukuru. Shukuru sana. Nashukuru. Mimi, utakula jeuri yako. Wewe, subiri. Sanifana, jua. Leo, atakuwa.
kukutana na kitu. Hapa bado nini? Juisi. Napenda sana juisi yule kibaba. Akili leo kazi anayo. Anifanya anjua sana kuongea. Hii ndio kila kitu mimi kwenye nyumba. Mimi ndo nini? Mimi ndo nini? Sasa hii nyumba nailisi mwenyewe na hivyo sijazaa. Eh. Tamkomesha. Tanijua vizuri watoto wa Kiruguru tulivyo na mambo yetu. Tukieka dawa tunaeka. Mganga hajai kunifirisha. Namnuia kabisa afya nyongonyea sionekane aende moja kwa moja ajizike mwenyewe. Shenzi. Unaniemea mimi kama nguruwe hapa. Eti unipi unifanyeje? Upewe na maisha kupeana kwa pia sasa hivi. Mchezo pesa. Na hivyo kuniachia hela, nimejiongeza, nimenunua vitu vimeogo. Maana wanawake tunaika hiki nikakanua kajuice kako na kupenda mume wangu. Yeule. Mimi sipendi ile tunakogombana gombana. Ah, mimi bwana nimekoma baby. Oh. Nafikiri sifanye tena ujinga. Hamna kitu ninachokichukia kama hiko. Tayari mama. Ah, sawa. Karibu. Ah. Ah, mimi niko zangu jikoni. Naandaa chakula cha jioni. Ah, sawa. Love you. I love you too. Kula umalize basi maana najua una njaa kula kula. Asante baby. Kula baby. Haya. Na? Hatari. Kama tumegombana. Sasa pilipili na juisi wapi na wapi? Mama. Muda mwafaka. Muda mwafaka. Wewe mkulima. Mkulima? Yaani jua kali mwanangu. Ngoja hata ninywe soda kidogo. Ah, mamko kwazi jamani. Mwanangu. Mko. Juice katengeza nani? Mwanawe. Sasa. Glass na unaimove kabisa. Mwanangu. Glasi kwa lefti kabisa yu mtu. Jua ni kali mwanangu, ya natamani hata hizi nguo. Ani ya manguo yetu, ya natamani vaye nguo. Yani ni hata nizitoe kabisa. Usitivuwe hapa vibaya. Aya mwanangu siwezi kubwa. Kwanza nakuwaje, kwa nini mnakula hivi vitu? Ah, mama bwana. Nimezoea kuja hapa nakuta kuku, nakuta mibiriani, nakuta sijui nini zile. Kuku wapo kwenye friji? Wapo. Nani kapika? Acha iko hapa. Mhm. Mwanangu yacho kwa. Niko ndani. Tuendelee mama. Ah. Mwanangu kwa nini? Nina njaa huko nikotoka. Nikaliwa na kuja kuta biriani hapa. Eh. Mtoto biriani wewe mko wangu. Aha. Nimeta kuonja sionje. Kwa tu la sokoni. Ah, endelea tu mkwe. Mhm. Endelea tu. Eh, miogo mitamu. Mhm. Mhm. Ah. Baby. Kumis? Mama. Mama mkuja sana. Hawa deka tatu. Kula tu mama, kula. Kula mama, eh? Na nitakiwa ule. Mimi mama mko bana, sisi kwetu matumbi mwiko. Kula mkwe. Na mtoto. Mama ngoja. Kwa hiyo umekula miko mingapi? Mpaka sasa. Mkula mbegu bengali? Hii miwili. Mitamu. Mwangu umekula? Mimi sijana ni mwachia mama. Nataka kula tu mama kafuku. Hata juisi ujana. Sijana chochote mimi. Mama basi sasa usiendee kula. Unamzuiaje sasa? Unamzuiaje? Ah, mimi sipendi mambo acha. Unamzuiaje mama kula? Mimi ndo mwenye kichakula mwenyekea mimi ni mwachia mama. Mbona unachana chafu? Mama. Au unataka logo mfatu uendelee? Mama subiri, mama ngoja basi. Sasa mimi chakula nimewekea mume wangu, kwa nini unakuja kula mama hichi chakula? Yaani
mama umeharibu. Wewe umeharibu kila kitu mama, jamani. Mamako anaharibu kula nguvu yangu. Mamako akaribu kula nguvu yangu. Nguvu yangu ile nani? Na mimi mama yangu sina. Mamangu yuko kilo. Mamako hapa hapa kwa Tabata hii anaharibu kula nguvu yangu. Mama imeogo iache tu. Hebu acha. Ah, mgomba. Mama naomba uli. Mama usile. Ah, usile mama, miogo ina sumu. Kwa hiyo wewe lengo lako mimi nife. Twende mama mkwe. Twende mama mkwe, tuendelee. Tuendelee mama mkwe. Mama anapenda kuvamia vikula vya watu jamani. Acha pika tu kwa pamoja, unaanza tu kula. Sio ungeniita hata mimi nijue nakupanya. Kwa nini uliniwekea mimi sumu? Kwa nini uliniwekea mimi sumu? Acha sumu, mama ni mazio. Kalete maziwa, nakuomba kama ile maziwa. Mama kula tu mama. Mama kula, eh? Mama unataka mletee maziwa mama, kuna hivyo lakini mimi wangu nakuomba yaishe kamletee maziwa. Mama kula. Ngoja apumzike tumaliza anaendelea. Hata anapumzikaje kati mtu amekula chakula chenye sumu kamletee maziwa mimi wangu pona hivyo. Kwa kuwa mlitaka kuniua. Acha leo lazima. Na mimi naenda mwendo wa kinyonga. Asha, sawa. Usinifosi kwenda kuchukua maziwa. Usinifosi. Naomba nisifosiwe kwenye hili swala. Sitaki nifosiwe. Naenda taratibu taratibu. Utaniusha niwe mamako mimi niwe. Kunywa, kunywa. Acha umeka sumu gani huko? Kunywa. Umeka sumu gani? Na kunywa na mimi nife mango kuchukulia mango anaondoka. Wewe unataka kuniua? Basi na mimi nakula. Na mimi nataka na mimi nife, nataka na basi kachukua maziwa. Ah, yani ah. Nitakunywa na mtu feo utapate kesi. Haya, kachukua maziwa, kachukua maziwa. Naomba nijitapishe basi. Usitapishe mama mkwe. Nachukua maziwa. Usile Asha, Asha usile. Naenda kuchukua maziwa. Lakini naenda mwendo wa kinyonga. Mama mkwe anatoa mimi kama nyoka. Jamani, sumu lao.